usiwe na ugumu kusamehe, wasamehe waja wa Allah ili naye Allah apate kusamehe. Anasema Ibn al-Qayyim, fa in ahbabta an yaghfiraha lak fasfah anta an ibadi, ikiwa yeye wataka Mwenyezi Mungu akusamehe wewe, basi usamehe waja wake yeye. Wa in ahbabta an yafuha lak fa'fu anta an ibadi, ikiwa yeye wataka Mwenyezi Mungu tupilie mbali makosa yako, basi tupilie mbali makosa waja wake. Usiwe na ugumu wa kusamehe, hakika Allah upenda wenye kusamehe. Anasema katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal kadhimin al ghaidha wal afin anin nas, wanaozuia hasira zao na wanaosamehea watu, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu hupenda wale watu wenye kufanya wema.